بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439 tuendelea kuzungumzia ahkam zinazofungamana na zakatul fitri كتك رسالة فضل العشر الأواخر وليلة القدر وأحكام زكاة الفطر للشيخ رسلان حفظه الله تعالى. تلتاجة مرنينجي كيوانغو أمباتو أتاكي كان مسلام كتوى كتك زكاة الفطر tukataje ikhtilaf iliyoko baina wanaovyoni haswa katika kipimo ambacho leo kimezoeleka, kipimo cha kupima kwa gram na kilogram. Baadhi ya maulama wakaenda kuwa ni kilo 2 na gram 40, wengine wakafika mpaka kilo 2 na nusu, ingawa mtu akitoa hata kilo 3 la basa. وقت وجوب الفطر أو الفطرة يعني صدقة الفطر وكاتي أنباو نواجب كتوى زكاة الفطر. قال وقت وجوب وهو غروب الشمس من ليلة العيد، فمن كان من أهل الوجوب حين ذاك وجبت عليه وإلا فلا. Wakati ambao ukiingia imewajibika kwa Muislamu kulipa zakatul fitri ni kuanzia kutua kwa jua katika usiku wa kuamkia tarehe 1 Shawwal, usiku wa Eid, jua linapotua. Yoyote ambaye ni katika watu kuwajibikiwa kutoa zaka wakati huo, basi kuanzia kutua kwa lile jua itakuwa ni wajibu kwake kutoa zaka. Ama ikiwa si katika wale ambao wawajibika, basi haitakuwa wajibu kwake. Wa ala hadha fa idha mata qabla al-ghurubi walau bi daqa'iq lam tajib sadaqatul fitri alayhi. Kujengea hayo, lau kama mtu atafikiwa na mauti kabla ya kutua kwa jua la kuamkia siku ya Eid, basi huyo hata akifa kwa dakika chache kabla ya kutua kwa jua, sio wajib kutolewa zakatul fitri. Wa in mata ba'da al-ghurubi walau bi daqa'iq, ama akifa baada ya kutua kwa jua hata kwa dakika chache, wajaba ikhraju fitratihi, huyo itawajibika kwa warithi wake kumtolea zakatul fitri. Kwa hivyo binadamu akifa au muislamu akifa kabla ya kutua kwa jua siku ya mwisho ya Ramadhan, haijakuwa wajib kwake yeye kutoa zakatul fitri. Ama akifa baada ya kutua kwa jua na tarehe 1 ya Shawwal, usiku wa kuamkia siku ya Eid, hata ikiwa atakufa kwa dakika baada ya kutua kwa jua,
itawajibika kwa warithi wake kumtolea zakatul fitri. Haya ni masala yanayofungamana na mauti, na hapa kuna masala muhimu sana. Je, mauti ni katika sababu za kufuturisha? Na ulama wa fiqh wasema naam, mauti ni katika sababu za kufuturisha. Wakatoa dalili, idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu. Kwa hivyo anapofikiwa na mauti na amefunga somo yake pale imekatika. Na hapa kama wanavyotaja ulama, mtu anaweza kuuliza kuna faida gani kuzungumzia masala hayo? Kwa sababu ashakufa. Saumu imekatika, katika tofaidika na nini? Alhamdulillah. Faida ipo ikiwa ile saumu ameifunga ni saumu ya nadhiri ambayo itawajibika kwa watu wake kumlipia. Kwa mfano, mtu ameweka nadhiri atafunga siku moja, katikati ya ile siku akafikiwa na mauti, bimaana ile nadhiri yake hajaitekeleza. Kwa hivyo itakuwa ni wajibu kwa watu wake kumfungia ile saumu yake ya nadhar, kwa sababu haijakamilika na kutimia saumu yake. Almuhim, katika zakatul fitri, akifa kabla ya kutua kwa jua sio wajibu, akifa baada ya kutua kwa jua ni wajibu kutolewa zakatul fitri. Tayeb, kuna masala ya kuzaliwa mtoto. Kuna masala ya kuzaliwa mtoto. Walau wulida shakhsun ba'da al-ghurubi walau bidaqa'iq. Kwa mfano, mtoto akazaliwa baada ya kutua kwa jua, bi maana amezaliwa mwezi gani? Mwezi wa Shawwal tarehe mosi. Lam tajib fitratuhu. Hapa ni kinyume na mayit. Itakuwa sio wajibu kwake yeye kulipiwa zakatul fitri, kwa sababu hakuiona Ramadhani. Hakuiona Ramadhani. Walakin yusannu ikhrajuha kama fa'ala Uthman radhiyallahu anhu. Ni sunna kumtolea kama alivyofanya Uthman radhiyallahu anhu. Uthman alikuwa akitoa mpaka mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, lakini hii sio wajib, ni mustahab. Walau wulida qabla al-ghurubi walau bidaqa'iq. Na lau kama mtoto atazaliwa kabla ya kutua kwa jua, hata kwa dakika chache, kisha ndio jua likatua la siku ya Idi, wajaba ikhraju al-fitrati anhu. Huyu sasa itakuwa ni wajib kumlipia zakatul fitr. Kwa hiyo kuzaliwa ni tofauti na mauti. Kuzaliwa hukumu yake ni tofauti na mauti. Tumesema mauti akifa kabla ya kutua kwa jua haijakuwa kwake wajib, akifa baada ya kutua kwa jua ni wajib. Ama mtoto ni kinyume, akifa akizaliwa kabla ya kutua kwa jua itakuwa ni wajib kumtolea zaka, akizaliwa baada ya kutua kwa jua itakuwa sio wajib kumtolea zaka, bali ni mustahab. Wa innama kana waqtu wujubiha ghuruba ash-shamsi min laylat al-eid li'annahu al-waqtu alladhi yakunu bihi al-fitr min ramadan wa hiya mudafatun ila dhalika fa innahu yuqalu zakatul fitri min ramadan. Imekuwa ni wajib hii zakatul fitri baada ya kutua kwa jua la siku ya Eid, kwa sababu ndio wakati ambapo mtu hufuturu kutokamana na mwezi wa Ramadhani, yani malamtana yaingia kuanzia hapo, na ndio zakatul fitri imenasibishwa na wakati ule, imeitwa zakatul fitri kwa sababu watu ndio waanza kufanya nini, kula kuanzia pale katika michana. Zakatul fitri min Ramadhan fakana manatul hukmi dhalika alwaqt, ikawa ule wakati umefungamana ile hukumu. Wa amma zamanu daf'iha, sama
زكوليبا زكاة الفطر فله وقتان زكاة الفطر إلى نكاتي مبيلي كنا وقت فضيلة ووقت جواز كنا وكاتي أمباو أنا فضلة نبورة زيدي نكنا وكاتي أمباو يجوز كومتو كتوى زكاة الفطر. أما وقت الفضيلة فهو الصبح يوم العيد قبل الصلاة. أما وكاتي أمباو نمبورة أنا فضلة زيدي كتوى زكاة الفطر ni asubuhi ya siku ya idi kabla ya mtu kuswali swala ya idi ikiwa mtu ana uwezo wakati ule kutoa ni bora zaidi bimaana baada salati alfajri kabla ya kuswali salati alid awe mtu pale katika wakati ule ataitoa zakatu alfitri lima ruya an abi sa'id alkhudri radiyallahu anhu كنا نخرج يوم الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام هapa kataja يوم الفطر ile siku yenyewe walikuwa kitoa وفيه ايضا من حديث ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم امر بزكاة الفطر قبل خروج الناس الى الصلاه Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kutoa zaka ya fitri kabla ya watu kutoka kwa ajili ya sala hadith rawahu al-Imam Muslim kwa hivyo tunaona kuwa wakati ambao ni bora zaidi ni asubuhi ya siku ya Eid kabla ya kuswali sala ya Eid na ndio maana wanawavioni kapendekeza kuwa sala ya idi katika siku ya idi alfitri iwe itacheleweshwa kidogo ikipimishwa na siku ya idi aladha idi aladha ni bora zaidi iwe mapema kwa sababu watu wakitoka kuswali wapate nafasi ya nini ya kuchinja na hapa yacheleweshwa kidogo ili watu wapate nafasi ya kutoa zakatul fitri ولا يجوز تأخيرها عن صلاة العيد هيجوز كتشلويش زكاة الفطر مبكا متو أكاوى أشصالي صلاة عيد أمي تشلوى مبكا صلي صلاة عيد فإن أخرها عن صلاة العيد بلا عذر لم تقبل منه إكيوى أتي تشلويش مبكا صلاة عيد كصليوى بلا عذر هيكبليو زكاك يا فطري لأنه خلاف ما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم وسباب نكنيو من أعرف وامريش أمتوم صلى الله عليه وسلم أمتوم صلى الله عليه وسلم كتك كويليزا هي زكاة الفطر وكتواك يكسيما من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة يويوت من يكويتوا زكاة الفطر قبل صلاة بس نزاكا إن أكبريوا ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات نيكي وأتيتوا بعد صلاة عيد بس نصدق كما لي وصدق يوتنجيل هاي سبيكي كون زكاة الفطر وإن أخرها لعذر فلا بأس كيوا أتشلويشا كوعذر basi hapa sheria yamkubalia udhuru wake maadamu ni udhuru wa kisheria kan yusadifahu al-eid laysa indahu ma yadfa'u minhu au laysa indahu man yadfa'u ilayhi kama kwa mfano eid imemuingilia hana kitu akapata baada ya swala labda akapewa zakatul fitr baada ya swala akatoa alikuwa hana wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha au hana wakumpa ametafuta wakumpa akakosa hili jambo pengine katika bia tunaoishi mtu aweza kukataa nasema kwa nini wako watu wengi wakupewa la kuna baadhi ya nchi au sehemu watu waishi hawajui wampe nani zakatul fitri hawajui wampe nani
Kwa hivyo katika sehemu kama zile ametafuta, amejaribu, hakupata. Akampata baada ya swala ya Eid. Laba kwa sababu hakupata kabla ya hapo. Au yati ya khabaru thubut al-Eid mufaji'an بحيث لا يتمكن من إخراجها قبل الصلاة أو زيجي خبار زعيد غفلة مانبي أح إلي كواني عيد اليوم نايل إلا وزكانا كون فانو متو أيشي كتك سيمو زمبالي خبار زاتشلي وكفيكا هكا فيكي وانا خباري بنجينا ميامكا مفونغا صفا أمبي لا ليون عيد بيبي صلاة تياري هكا كمبيريا صلاة هكو باتا نفاسي كتوا زكاة الفطر هو يوانا عذرو وكشريه بعد الصلاة تتروح أو أن يكون معتمدا على شخص في إخراجها فينسى أن يخرجها فلا بأس أن يخرجها ولو بعد العيد أو أممتقمزي أمتوى كما أنبيه تتوى إذا كانت الفطر يانغو يلمتوى كسهاو بعد الصلاة يقوم بك أح إذا كانت الفطر مني بس جيتوى كتك حالي كما هي تيتوى فلا بأس أن يخرجها ولو بعد العيد لأنه معذور في ذلك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا والواجب أن تصل إلى مستحقها أو وكيله في وقتها قبل الصلاة واجب لكوا إلي ذاك إفكك ويولي أن يستحقي أو يولي أن باي أتكوا كلي شبابي قبل وقت ونيني وصالة نكون وقت الجواز نيني قبل العيد بيوم أو يومين لا بأسبوع أو أسبوعين وقت جواز نسيكو موجة أو مبيلي قبل العيد كنفانو ليو نترنقابي شرنا ناني سيو kuanzia leo imeingia tayari wakati wa nini wa jawaz yajuzu kwa mtu kutoa zakatul fitri siku moja au mbili kabla nini kabla ya Eid aweza kutoa lakini sio wiki moja au mbili kama wanavyodhania baadhi ya watu kwa wakati uko mpaka wiki wiki mbili la siku moja au mbili kabla ya Eid kwa sababu malengo hayapatikani ukimpa mtu wiki mbili kabla ya Eid kifika Eid atakuwa bado na chakula kweli atakuwa chakula na ni tu'ma lilmasakin yani fi yawm al-Eid hiyo itamsaidia ile siku ya Eid sio atatoka kuombaomba sasa ukimpa wiki mbili kabla nafikiri atakula kabla kumi la mwisho kuingia atakuwa chakusha kwa hivyo yale malengo yatakuwa hayajapatikana na ndio maana ikawa bora zaidi siku ya Eid kabla ya swala kwa nini kwa sababu ndio utakuwa umelenga haswa kwa ile siku ya Eid atakuwa na chakula cha kumtosheleza yule unayempa katika maskini na kutoa kwa siku nyingi kabla kama nilivyotaja musadimun lilhikmati allati liajliha fardhat yenda kinyume na hikma ambayo kwa ajili yake imefaradhishwa zakatul fitri ومكان دفعها يتولي وكنان زكاة الفطر تدفع إلى فقراء المكان الذي هو فيه وقت الإخراج زكاة الفطر هتولي ومسكين أمبو وكوكتك إلى سهيم أليوب مسلم وكات وكتوى زكاياك سواء كان محل إقامته au ghayrahu min biladi muslimin iwe sawa yuko katika sehemu ambayo aishi yeye au nchi yoyote katika nchi za Kiislamu kule aliko ataitoa zakat al-fitr na ikiwa katika ile sehemu aliyoko hakuna wa kumpa zakat al-fitr hapa iwaweza kuitoa katika ile sehemu aliyotokea kwa mfano mtu yuko katika mji fulani lakini ule mji hakuna mtu wa kumpa zakatul fitri na yeye kule kwao alikotoka watu wengi ni wahitaji wa zakatul fitri
katika hali kama hii aweza kuwakilisha mtu kule alikotoka akamlipia zakatul fitr. Wal mustahiquna li zakatil fitr humul fuqara, al fuqara wal masakin kama bayyanahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal tu'matan lil masakin. Na walengwa katika zakatul fitr ni maskini, faqir au miskin peke yake, wala si wale asnaf athamania waliotajwa katika surah at-tauba, wale ni katika zakatul mal. Ama zakatul fitri wamepewa hasa masakin na fuqara, haitoki nje hao. Na yatakikana ifahamike kwa hawa maskini na mafakir kuwa wanapopata cha ziada zaidi ya kile cha kumtosheleza yeye katika mchana na usiku wa Eid, kile kinachozidi itawajibika kwake yeye pia kutoa zakatul fitri. Kwa zakatul fitri sio khas kwa matajiri kama wanavyodhania wengi katika watu. Na usema hivi kwa sababu wako watu huzunguka na viroba, yani ana gunia lake ajaza mpaka juu, lakini yeye mwenyewe hatoi kitu. La, maadamu unachakutosheleza wewe katika mchana wa siku ya Eid na usiku wake, ishakulazimu wewe kile kinachozidi kwa nini kutoa. Na hii ni ibada ambayo iko mara moja peke yake kwa mwaka, Muislamu asiwache. Utaona baadhi yetu yuko tayari akope kwa ajili ya harusi ya mtoto wake, atakopa tena mapesa mingi sana na hana uwezo wa kulipa, lakini ikawa nafsi yake yamdanganya danganya kwa si utafanya hivi si utafanya vile, lakini hawezi kulipa. Ili asimamishe harusi angalau watu mtaani waikumbuke, ah, fulani pia alifanya harusi kubwa kulikweli hapa. Lakini hawa ikifika time ya kutoa sasa kisheria, wakati sheria ambapo yatakayotoe hataki kutoa. Wewe angalia mfano sasa hivi, udhiya, mtu achinja mnyama mmoja kwa ajili ya familia yake nzima kwa mwaka, mnyama mmoja. We kila mwaka huna tu, kila mwaka ikifika Eid al-Adha mimi sina, mwaka mzima changa shilingi 50, 100 weka kwa ajili ya udhiya. Ikifika udhiya uwe na wewe pia uchinje, hata kama ikibidi kukopa baadhi ya senti waweza kulipa, kopa, nunua, uchinje angalau uipate ile ibada. Lakini utajua kuwa sisi hatuna himma. Lakini akiambiwa kuna harusi, wapi? Hakuna harusi Dar es Salaam, Tanzania kuna, basi atakopa hapa, aunde safari ende kwenda kufanya nini? Na kusherehekea harusi. Mambo ya kipuzi, watu na uchangamfu sana. Lakini ibada zetu, wengi wetu tuna uzembe katika ibada zetu, na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alifahamu vizuri sana. Tuna uzembe katika ibada. Jamani, tuamkeni, fanye ni ibada, hasa ukipima kuwa ni jambo la, hebu fikiria wewe, kilo tatu za mchele, mfano mtu akitoa ni shilingi ngapi? Sema 500, mfano 500 ni chini hapo, lakini tuseme 500 mchele wa kawaida tu. Yaani mwaka mzima kutoa shilingi 500 mara moja peke yake katika mwaka mzima, kweli kuna watu wana uzito. Lakini atapewa yeye na yule na yule, na mbali na kuwa atapewa chakula, kuna watu watampa pesa wamsaidie na pesa, lakini yeye hana tu, yeye daima alia hana tu. Utabaki huna maisha yako, utabaki huna. Wewe sema imba tu, sina, utabaki huna wewe maisha yako. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Kwa hivyo jitizame dhanna yako na Allah subhanahu, in inda dhanni abdi bi, Allah atakuwa namna wewe unavyomdhania. Ukimdhania khairi atakupa khairi, ukidhania kinyume utapata kinyume na vile unavyodhania. Allah, hizi ni ibada muhimu katika maisha ya Muislamu, ibada
yatakikana ajibidishe muislamu kuzifanya. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie sahali ibada alizotuamrisha. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. هذا اليوم مشو وهي رسالة نسومك واختصار سيكو سوما كيلا كيتو كيدي تشوكو كتك هي رسالة نجاريبو كسومك واختصار إلي تبتي كوكيماليزا كسوب أحكام نينجي نوكاتي ومكاربية سانا tunahitajika tuwe tushafahamu na idi ndio hii inaokuja kesho biidhnillahi ta'ala. Ikiwa Allah atatuwezesha, tutajaribu kuzungumzia baadhi ya ahkam zinazofungamana na siku ya Eid biidhnillahi ta'ala, tukumbushane. Naktafi bihadha alqadar. Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.